Dia tidak ada biasa si aku rai gua. Biasa si aku dia tidak ada biasa. Rai gua. Tiku ada waruni. Kau ajak. Customer. Jambo. Kuna customer. Kau ajak iki jana iri pagi ready aku. Iki jana tu nasi buah nana kulipa ready. Customer. Arabia. Kana yo menyu baya kwa ino le nyumba ya kwa nie. Yes. Ah, niaje customer. Hapo po. Jambo. Kuja hicho bwana. Yes. Unajua mimi kama agent. Leo nimeona niwatembelee na nimekuja na mwenye nyumba aone customer wake. Huyu alipaki na shilingi 500 mzee. Hapana, mimi miezi 3 sijaona ready yake. Kama wewe unakuraga pesa yake mimi sijui mimi nataka. Ndio ana biaje yako uraigwa. Nyumba yako nilijenga na road. Uraigwa. Yeye ndiye ana biashara yako. Modo ikaraga kati ya mjomba yako atire biara areha. Unajira bio 500. Msee, ni ile pesa nilikuwa nakwambia unakumbuka ile siku mtoto alikuwa mkonjo. Huyu ndiye alilipa. So hiyo pesa uilise mimi. Ama unikata kwa hiyo yangu. Huyu ana teni. Akona teni ya 500. Wa kijana, leta hata kana mwaka za 500 leta hiyo pesa. Hiyo ni hiyo ni biashara kwa. Leta. Sungoje please, nimekuomba next. Ah, nimegoja sana. Leo ni tarehe gapi? Angalia kwa tarehe yako. Leo ni tarehe gapi? Waje niangalie. Mkubwa. Unataka kutuma kwa simu yangu. Mkubwa. Na kijana naona ni kama atoperekani vizuri. Tarehe 5. Kufikia tarehe 10 nitakuwa nimelipa. Sawa, ulete. Na tarehe 10 ikipita unaona nimebeba kitu gani? Kufuli nitakuja kufuga bwana niko kukuiga mwana kwa wako uraiwa yeah. Ina ni nyumba ya kwa ni nyumba ya nyina wako uraiwa sawa. Unajua msaa yako na choto unajua stima na nini wajaliba sawa tutakutana. Haya sawa mtu ende kuna kijana mwingine huku pia ajalipa nyumba yangu. Ule wa huko nyuma ile kijana la kuaga nimeona kama korobosa ijalipa nyumba so tuende pia tuende pia tuone hiyo. Kalando leo umekuja kama umekuja. Unajua huyu kijana mwenye tunaenda anakuanga mbaya sana. Ndio mimi sitakangi maneno ya kuniambia. Unakuja kuniambia mambo ya agent nyinyi mmekuwa wezi. Mimi hii float yangu nilijenga peke yangu. Uraigwa. Twende wewe. Float yangu nilijenga peke yangu. Siku mema sikujenga. Wewe unakula kwanja ulikula. Wewe kwanja wewe. Kwanja hebu tuone hiki kijana. Na mseu kijana anakuanga na kifua. Sijua naendanga chimu. Mtu hawezi leta kifua kwa nyumba zangu. Ebu. Customer. Oya. Jambo. Jambo. Unakula hata mkate na nyumba ulipi bwana. Hey. Hii nyumba sasa unakaa hivi unakula mkate na ulipi. Kwa pesa yangu. Sasa si ulipe nyumba pesa mimi zina bwana. Wewe acha kubebeleza wewe. Wewe kijana. Sina pesa bwana. Mtu umeng'ara na mwana hivi umepiga kichwa kiatu mpaka rangi. Kiatu unaweza piga tu. Mimi mwenyewe sina hata rangi ya kupaka kiatu. Na hii jacket mpaka watu uko na hiyo jacket. Uko na jacket ya reda ya bei kali. Unajua nini? Hii unajua ni kuhangaika bwana wazee bwana. Munisamee tu. Hii mkate uliokota. Jirani ndiye amenipatia. Mzee. Ni tikwa ndio urudi. Tikwa ndio kuigwa. Tikwa ndio kuigwa ndio. Ndio ndio biashara kwa. Wewe. Ndio ndio biashara kwa amani. Bana. Tuongee Kiswahili. Nasema nataka pesa. Uraigwa pesa. Mzee nakwambia anga vijana wanasumbua. Kwanza unaona hao vifua hawa. Ni wapaya sana. Ndio kuira ndio ndio biashara. Uraigwa. Ile kitu nataka ni biashara nyumba. Wewe unakaa kwa nyumba ya mtu. Wale bwana sina pesa bwana. Sina pesa. Mimi nimeleta hizi nyumba zangu zikuje kwenu. Unaleta nyumba zikuja kwa jina yenu mudai pesa. Landlord tulikuwa na njaa. Hivi lalo sunikati yako kidogo. Hata wewe kumbe uko na njaa. Kula mkate. Kama nyumba ilipi unafikiria hata mkate mimi nitakula na mara gani? Unawezaje nunua mkate kwa nyumba yangu na karanga mpaka mayai? Juzi nimepita hapa nikasikia mpaka kanyama kananuka. Sasa. Wachana huko sasa nikuulize. Unajua mzee ni kama akili imechanganyikiwa. Sasa kama anakula hii mkate, si unaona hapa ana akili sasa? Sasa unajua nataka unajua hiyo pesa unajua utalipa. Huu utalipa. Lakini nikuuliza sasa uko na kitu uko na chai? Chai iko. Chai. Chai inaweza kuwa kitoko. Ina rijai mwi. Na nenda mzee wewe. Raigwa. Toka kwa nyumba yangu. Ile lugha nyinyi mnaelewana mimi hakuna kuelewana. Toka kwa nyumba yangu. Waje nimbadie. Sasa unacheki brother. Yeah. Sinacho hiyo basi tutapatana. Nitajua hiyo. Sasa
mzee pesa itatoka. Mimi sitaki kusikia. Toka. Wewe kama hapana. Toka na kwa nyumba yangu. Hii nyumba nilijenga peke yangu. Nilijenga nyumba yangu peke yangu na ninafunga. Funga tu mzee. Nyumba yangu. Funga hiyo mlango. Nyumba yangu. Unijie tu kwa leo bana. Kwanza weka nyumba hakuna. Weka mbili. Hakuna. Weka mbili. Nyumba yangu haigii mbili. Nyumba yangu nilijenga peke yangu. Unaelewa? Weka hiki dogo. Nyumba yangu kama nilijenga peke yangu nakuja. Hata niko na bibi na mtoto bana. Hata kama nje bana. Kama ungekuwa hata wewe bibi hapo. Kama ungekuwa unajua uko na bibi na mtoto ungelipa nyumba yangu. Unanunua mkate unakaraga kwa nyumba yangu. Unanunua paka mayai unakaraga. Ah basi fanyeni mbadie mkate wangu basi. Sasa kwani ndio hakuna? Brother tena unakupa mkate yenyewe tena. Kwa hiyo toka kwa proti yangu. Na hii nyumba wewe toka kwa proti yangu. Alafu nakata enda. Kwenda. Enda. Yele ndio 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 ya roli roka akukaa kwa nyumba yako. Je mno. Kwenda. Na wewe? Hebu kuja hapa. Wewe unajenga urafiki na hao watu na niwezi. Nipatie hapo mkate. Twende mzee usijali. Pale kijana inaonekana kubwa inachukuaga redi yangu alafu baadaye inakuja kunidanganya hapa. Mzee, ndalipa. Na kuuliza, hii kijana nyinyi mko na uhusiano gani na yeye? Huyu alikuwa tu best yangu tu kutoka kitambo. Sasa mnaleta ubeste kwa nyumba yangu. Kulako mkate. Wewe unatoka nyumbani wapi? Si tutapatana tukinini shashi. Shashi. Mimi nyumba nyinyi mpatanie kwa shashi, hii ni nyumba yangu. Urafiki yenu na yeye na wewe kwa ajili leo. Kwa ajili leo ile timu unatumia unafanya nayo ninaenda kutoa huko napeleka mahali ingine. Niombe mzee bwana. Wacha. Hapana wewe. Enda vijana wenzako wanafanya kazi wanafanya mjengo. Vijana wenzako wanafanya mjengo enda fanya kazi. Tafuta hata 200 tunakuja mzee usijali. Unajua mzee. Ah wewe pia wewe ni mwizi. Wewe umekuwa mwizi unakula redi yako. Mzee uko na joto. Hakuna mama hapa alipagi redi. Wewe leo unataka habari yako? Habari yako ndo hodi. Madam, habari yako? Habari yako ndo hodi. Acha nakwambiange huyu mama anakuanga. Unacho mama anakuanga. Kipi kilichokuleta hapa size wewe? Mwanaume wewe mfupi. Wakati wenzako walikuwa warefu walikuwa. Kila kitu tunaenda redi. Tunaenda bia. Tunaenda bia sha nyumba. Niwe kaleta mwana wa nyumba yako. Utara kwa kuna hera bia. Nyumba yako hiyo yenye unasema nyumba yako ninakaa huku nje. Kuja wingi. Wewe agent. Tutoto na leo kuja uone. Hii nyumba yetu. Wewe unaingia kwa nyumba wewe utaganya ukunywa chai alafu hakuna hapana. Uikaraha. Hani makasoma. Uikaraha. Nani ndio? Mrembo. Unajua hii nyumba hata ulisema hiyo kitanda nifunge. Wewe kuja hapa. Uka haa. Kwanza nenda. Ugama duda yakwa. Uraigwa. Ugama haa duda yakwa. Alisema hata nifunge kitanda. Ah madam, kireke duda nenda bia. Ikaraha bia. Unataka pesa? Bia. Kwa taarifa kwa kuna hela. Nyumba angalia inakaa kama zizi la ng'ombe la shushu wangu huko nyumbani. Kama ulikuwa ura hata ura ikaraha nyumba yako rajira. Ajili ya ng'ombe. Kitanda ulifunga? Sijafunga. Si hata ndio nimekuja. Wacha tufunge kitanda. Wewe fundi wa kufunga vitanda? Si tulikuwa tumeelewana nitafunga kitanda alafu. Alafu nyumba utalipa. Sitaki kujua hiyo. Ugo akojera. Tulijua. Wewe. Kwa ajili leo. Kwa ajili leo na sitaki kukuona kwa proti changu. Kumbe unakujaga unadanganywa na shai, unakunywa shai, alafu wewe. Ah hapa. Dada ukamea. Usilipe hiyo pesa mimi nimeenda kazi unaona nime. Bia shakwa. Wewe na bia? Bia. Utire kedo. Utire na bia daishi. Haya, uma nyumba yako. Uma. Kikwenda kuigwa. Wewe kuja uone nyumba yako. Ah mimi siigida. Siwezi ingia ndani. Siwezi ingia ndani. Wajua fika kwamba nyumba yako vile ilivyo. Mashimo ndani ni mapango ya panya. Hebu pita kwa mimi. Siwezi ingia ndani. Mimi naenda kutuma ninawanyoka. Mimi madera kuniambia niingie kwa nyumba na ingia kwa nyumba. Hiki mtu kidogo hiki nimeandika kazi inakuja inaingia kwa nyumba. Mnadanganya na chai inakaa ndani ichukui pesa. Ngoja nikwambie. Kwa nini wewe landlord unaingia kwa nyumba? Sikwenda kuingia hapo. Niradhi kutuma. Kwa sababu umejua majanga yaliyo katika nyumba. Niradhi kutuma ninawanyoka fi. Uko kwa hauna gerebia. Basi mwambie wewe mama nyoka biaje. Nakwambia ataona kivumbi. Landlord tuende. Unaona wewe na bia. Unaona? Dile na bia shako konegera. Wewe hana bia uko enda konegera? De na sio. Hii nyumba tulijenga na wewe, sio? Tulijenga na wewe. Huyu msichana. Hii nyumba tulijenga na wewe. Wewe usiniambie mambo ya pressure. Wewe hata mimi niko na pressure kwanza. Huyu msichana anakuwa na pressure haki. Mimi hata niko na pressure kushinda yako. Unaibwa.
Wewe tuko na pressure. Pressure gani? Kama kwani kwa pressure mimi niko na sukari. Wewe kaa na pressure, wewe kaa na sukari yako. Pressure gani? Wewe kaa na pressure yako. Kwa nini unataka kuja kuingia kwa nyumba uangalie matatizo yenye tena nanti tunapitia. Tikaji dadaje kuiranyo na nyenyewe. Kwanza nimesikia baa sana. Wewe kwanza wewe. Uchukuje kwa plot yangu wewe. Ona, ona Landlord. Mimi nakuja na wewe. Wewe ndio tume mama nyoka. Enda landlord. Nyumba yako ndio unanifanyia madhabu hivyo. Landlord. Nyumba yako.